Mambo vipi wapenzi watazamaji, karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Maandamano ya siku ya Jumanne tarehe 16 Julai mwaka 2024 yamekamilika. Na maandamano haya yameweza kukamilika huku maafisa wa polisi wakiwa wamewaua watu wawili Nairobi na Nakuru. Ambapo kando na hao watu wawili, kuna mwanahabari wa kituo kimoja hapa nchini mwenye aliweza kupigwa risasi anazidi kupokea matibabu hospitalini. Kwa hivyo maafisa wa polisi tunawasihi, just conduct yourself in a decorum way. Kipindi ambapo uko umeweza kutumwa kuchunga maandamano, sio eti kwenda kuwatwanga. Hakuna degree ambayo utapewa, let me tell you, hakuna degree ambayo utapewa eti sasa umeweza kumuua, umeweza kumuumiza mtu. Wewe peke yako ndo unazidi kujiongezea laana kuelekea kwa familia yako. Na nielewa, vijana hawa ambao wanaandamana, wanaandamana kwa mambo ambayo ni legit, mambo ambayo yanaonekana, hata wewe mwenyewe unajua hivyo, lakini unataka kuonyesha ukubwa wako na ujambazi wako kwa kuweza kuwaua wananchi. Kando na maandamano, wapenzi watazamaji ambao vijana waliweza kuingia kwenye barabara, tuko na vijana ambao wameweza kuzamia kwenye sekta ya uigizaji, na wao waliweza kuandamana wakitumia sekta ya uigizaji, wakitumia sanaa ya uigizaji. Na kipindi hichi hawa wasanii wa uigizaji waliweza kuketi chini wakaangalia vizuri, wakagundua kwamba maafisa wa polisi ndio uchokoza vijana wa Gen Z kipindi ambapo wanaandamana. Kwa hivyo wakaweza kuamua kutunga kanda kupitia yale maafisa wa polisi wanayafanya. Ninakuomba uweze kuangalia kanda hii ambayo imeweza kutolewa na kijana mwenye umri wa miaka 24. Hata mimi ni mkubwa kwake. Japo mimi niko na mwili mdogo. Kijana wa mwenye umri wa miaka 24 mwenye anaitwa Chris Kena. Now tomorrow, we'll be blocking the demonstrators from May Avenue. Come in our visa. Come tomorrow when you're energized. Kuna wale ambao wameweza kuangalia kanda hii wameshangaa. Sasa Mr. Eagle, hii kanda sasa huyu kijana ameweza ku overpower maafisa wa polisi kivipi? Sisi tunaona tu ni kanda, ameingia kwa nyumba akiwa na rungu amelala. Hapana. Huyu ameweza kutumia ujuzi wake wa uigizaji na ameweza ku overpower maafisa wa polisi kiakili kivipi? Number one, Chris Kena anawaambia maafisa wa polisi hivi: munatumika na hamjui. Munatumika na hamjui. Number one, munatumika kuwafukuza waandamanaji ambao wanaandamana wakitaka gharama ya maisha ipunguzwe, taxes zipunguzwe, corruption iweze kuisha, mismanagement and misuse of Kenyan taxpayers iweze kuisha. Alafu kipindi ambapo sasa mumeweza kuwafukuza ama maafisa wa polisi wameweza kuwafukuza waandamanaji siku nzima, at long last, sio eti kwamba umepandishwa cheo, unarudi kwa keja, unarudi kwa kanyumba kako kama bati, ukiwa umebeba rungu na ngao. Hauwezi ukarudi ukiwa umepewa maelfu. Hapana, unarudi kwa kanyumba kako. Kutoka hapo, kipindi ambapo huyu afisa wa polisi ameweza kuingia kwa nyumba yake,
anajaribu kuwasha gesi yake angalau apashe chakula mapike, anapata kwamba gasi imeisha. So anawaambia hivi, yale maandamano ambao mlikuwa mnaenda kuwaua wananchi na kuwakimbiza, yale maandamano hayajaweza kukufanya umeongezewa pesa. Hautaweza kuongezewa pesa sasa kwa sababu umeweza kumwangamiza mwananchi. Anafika kwake anapata kagasi kameisha. Kutoka hapo anaamua kutumia ile rungu ambayo alikuwa anawatwanga nayo wananchi kama kuni. Anawasha moto, anapasha uporo. Uporo ni chakula ambacho kimeweza kulala. Akupika, alipasha uporo. Huyu ni msanii. Uigizaji unajua ni sanaa ambayo inatumika kuweza kupitisha ujumbe. Na nielewa. So, alikuwa na maanisha kwamba huyu afisa wa polisi hakukuwa na unga. Alifika akawasha uporo. Akakula. Kabla hajaweza kukula, anajaribu kunawa, anapata kwamba maji hakuna. Maji yaliisha. Badala ya kwenda kuteka maji, utoke kazi mapema, umeenda kufukuza wananchi. Badala uweza kujenga urafiki na wananchi, maybe utaweza kubisha kwa jirani akupe maji, wewe umeweza kumfukuza, kwako hakuna maji. Kipindi ambapo anakula uporo wake, anapata simu kutoka kwa mkubwa wake. Sasa let's assume ni president ama inspector general. Yeye anakula kiporo, inspector general na president wao wameweza kumwagiwa chakula kwa meza. Sio tikiti maji, yani watermelon. Sio nyama choma hapo kando. Bana, ni kitambo ni kule nyama choma. Sio nyama chama hapo kando. Sio ugali, sio nyama ambayo imeweza kupikwa na kukaangwa vizuri. Yani sio mikate, sio mandazi. Huyo ni IG na president wameweza kuwekewa hizo vitu, but wewe afisa wa polisi mwenye unatumika unakula uporo. Hivyo ndivyo huyo kijana alikuwa anamaanisha. Namba ya tatu ama huyu kijana anaendelea kumwambia hivi, huyu inspector general yeye anakupigia simu akikwambia kwamba kesho sasa tena enda muwafukuze. Yeye akiwa kwa ofisi, wewe utaumia, utakatika mikono, but yeye ako kwa ofisi. Kutoka hapo Chris Kena anamalizia kwa kuweza kutuonyesha kwamba huyu afisa wa polisi mwenye alikuwa anawafukuza wananchi analala kwa kiti sababu hana kitanda. Anajifunika kablangeti, hana neti. Kidogo kidogo mbu inaanza kulia ngee, hana neti, anaamua kujifunika na ngao. So Chris Kena alikuwa anajaribu kuchora taswira ipi? Chris Kena unajua ni msanii, na usanii sio lazima uweze kuimba. Tuko na wasanii mbalimbali, tuko na wasanii wa kuchora, wa kutunga nyimbo, wa kuigiza. So Chris Kena ni msanii wa kuigiza. Anajaribu kutuchorea taswira hivi. Maafisa wa polisi, kipindi ambapo waandamanaji wanaandamana, jaribu kujibeba vizuri. Wacha kujenga uadui na waandamanaji. At long last hata ukijenga uadui, utarudi kwako. Utaweza enda ufike kwako ukute maji yameisha, uende kumuomba jirani. Sasa ukipata maji yameisha, utaenda kumuomba jirani yule ambao ulikuwa unafukuza yeye kwenye maandamano. Na fadhamo, maandamano hayakuwa ya kubomoa inji, yalikuwa ya kutaka masuala muhimu yaweze kutekelezwa. Hayo mambo tumekuwa tukiyazungumzia hapa, hatutaki kuweza kuyarudia. Tumekuwa tukiyazungumzia hapa. Chris Kena anajaribu kutuambia hivi, maafisa wa polisi wacha kutumika. Wacha kutumika, nyinyi mnatumika, munawafukuza wananchi. At long last unarudi kwako kuenda kulala kwa kanyumba kako kama bati. Yule mwenye anawaambia muende kupiga wananchi, yeye analala kwa nyumba yake ambayo ni specially, nyumba nzuri. Wewe mbu ikikukula. Badala na nyinyi muweze kuingia kwenye maandamano ya vijana hawa, angalau muweze kulazimisha serikali itekeleze zile ahadi ambazo waliweza kuwapea maafisa wa polisi kwamba chini ya siku 100 watawajengea nyumba nzuri, watawaongezea mishahara, angalau na wewe uweze kurefill gasi yako. Hicho ndicho Chris Kena alikuwa anajaribu kuwaambia. Mimi kazi yangu nimeweza kuangalia ile video, nimeangalia na jicho la tatu, nimewe explainia kila kitu.
Just imagine maafisa wa polisi. Nyinyi mnatumika. Mumeweza kuwaua wananchi zaidi ya 50 tangia maandamano ya amani yalipoanza. What will you gain from there? Kama sio kurudi kwenye hiyo keja yako ya mabati. Chris Kena anawaeleza kwamba mnadharauliwa kiasi cha kwamba mnawekwa kwenye nyumba za mabati. Wao wakiwa kwenye nyumba ambazo ni nzuri. Wanazunguka vizuri hivi kiti ambacho kiko na godoro nzuri. Wazo lako ni lipi wapenzi watazamaji kuelekea kwa maafisa wa polisi? Sema nasi na rejea na mengi.